Mambo vipi? Tupo nyumbani kwa jamaa mbahe. Inasemekana kwamba amepata matatizo ambayo ni ya kishirikina kidogo, kubadilika miguu yake kuwa miguu ya ng'ombe. Sasa tuko nyumbani kwao. Tutakwenda kuojana naye kwa tatizo ambalo limemkuta, lakini vile vile kujua mawili matatu. Ni kwa nini imetokea swala hili na ilikuwaje? Utakwenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na mambo haya, hasa ya kishirikina, lakini ni mambo ya kitaalamu. Baadhi ya watu wanasema jamaa alikuwa lovable, yani mtu ambaye anapenda madem, lakini kumekuwa na comment nyingi. Wengine wanasema aliyehusika kufanya jambo hili ni mke wa mganga, lakini sisi hatujui. Lengo letu sisi ni kuhakikisha wewe unapata ukweli kuhusiana na mambo haya yanatokea kwa sababu gani. Je, ukiwa kama wewe yamekukuta ufanye kitu gani? Ujifunze kuhusiana na mambo ya dunia. Lakini hii ni channel ambayo inakurushia mambo kama haya. Lakini ili kuwa sambamba kabisa na sisi, cha kwanza kabisa chini ya video hii kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kabla tujakuletea update na kupata matukio kama haya, basi cha kwanza kabisa subscribe ili kutupa motisha na kuwa sambamba kabisa na mambo kama haya. Hii ni familia ambayo moja kwa moja tutakwenda kuojana naye. Lakini sasa hivi yupo na mke wake, na hii ni hali ambayo inajitokeza kila siku katika hali ya huzuni. Lakini ukipata mwanamke kama huyu, unaambiwa ya kupasa uvumilie, kwa maana kwenye shida yupo na wewe, kwenye laa yupo na wewe. Japokuwa hatujui kisa na mkasa ni kwa nini jambo hili limetokea, sisi tutakwenda kujua ambayo watatuambia wao kama wao. Lakini inasemekana kwamba ni siku ya tatu sasa hivi swala limetokea, lakini mwanaume anashindwa kutoa chochote au kuongea chochote kuhusiana na ukweli. Eiza labda yeye ndo mwenye tatizo limemkuta, eiza yeye atakuwa anafahamu vizuri. Lakini moja kwa moja tutakwenda kuwatazama nani atakwenda kutupa ushirikiano sisi. Hodi jamani. Mambo vipi bwana? Poa. Nasikia mume wako anashindwa kutoa ushirikiano katika swala hili. Lakini kwanza kabisa nikupe pole kwa matatizo ambayo yamewafika. Pole sana. Asante. Ningependa kujua kwa majina unaitwa nani na mume wako anaitwa nani, ili kuweza kushangazwa kidogo na swala ambalo limewakuta. Kwa majina mimi naitwa Angel na mume wangu hapa anaitwa Lamek. Okay, ni takriban siku tatu hili swala. Tungependa kujua lilianzeje na ilikuwaje hili swala, labda kama wewe unafahamu, kwa sababu unaambiwa mume wako hawezi kuongea chochote. Labda wewe ulivyofuatilia na kumuuliza inakuwaje na ni hatua gani ambazo mnafikiria. Kwanza kabla tujaelekea kwenye hatua, tujue swala lilianzeje mpaka kubadilika yeye kuwa katika hali kama hii. Ni wiki sasa hivi tangu hili tatizo limeanza, limempata mume wangu. Ilikuwa anaumwa tu miguu, analalamika miguu inamuuma. Basi tukawa tunaendelea kutumia dawa, tumetumia dawa. Tukashangaa tu mwisho wa siku ndio hivyo. Imbadilika, imekuwa miguu ya ng'ombe. Na tuna namna na tuliweka ilikuwa siri. Hatukumwambia mtu yoyote. Kwa basi sina tena siri, kabidi tu nianze kutafuta solution nafanyeje kuhusu hiyo miguu. Umejaribu labda kutembelea baadhi ya watu ambao wangemfanyia maombi aweze kurudi, labda au ili kupata nani, kwa wachungaji na sehemu za dini tofauti? Umejaribu kuzunguka? Ndio, tumejaribu kuzunguka, tumeenda kwa waganga imeshindikana, tumeombewa imeshindikana, na hapa hata tuelewi tunafanya nini. Kwenye upande wa waganga hakuna namna yoyote ambao wamesema labda ufumbuzi, kwamba huenda labda hii angefanyiwa labda lamri na vitu kama hivyo, labda kwamba ni wangetaja kosa lake kubwa ambalo limepelekea kubadilisha hatua kama hii? Ndio, tumezunguka, kuna mganga mmoja hivi ndo tulienda, akatuambia kwamba hii issue imetokana na yeye mwenyewe, kwamba alichepuka na mke wa mganga. Ndio huyo mtabiri, sisi tukaende kuomba msamaha, maana huyo mganga mwenyewe amesafiri, hayupo, ameenda kikazi huko. Kwa tunamsubiri arudi, labda akirudi tumuombe huo msamaha, kama atatusamee basi tutaangalia namna. Na huyo mke wa mganga yupo au yeye hayupo?
mlivyoenda, na anasemaje kupitia hili swala ambalo limemkunda limemkumba mtu ambaye walishiriki naye, japokuwa inaumiza kama wewe ni mke wake. Tunajua ni kiasi gani ambapo umemchukulia mume wako ili swala kuweza kuliendo. Analizungumziaje kama yeye katika matibabu, wewe kama wewe ukitaka mume wako rejee katika hali yake? Naye kiukweli ana la kuongea zaidi tu ya kutufariji kwamba atapona tu, atapona, lakini hata sioni dalili za kupona. Je, mume wako toka hili tatizo limemkuta amekuwa kikuweka wazi kuhusiana na hili swala, au bado amekuwa kimya zaidi, aongee chochote mpaka sasa hivi? Yaani mume wangu mimi aongee chochote toka siku hiyo ameanza kuuma miguu, amepatwa hilo tatizo, amekuwa na miguu ya ng'ombe, na hata kuongea aongei. Kwa hiyo ndio hivi tu kama unavyomuona wewe. Ukimwangalia sasa hivi amekuwa ni mtu mfupi sana. Na ufupi wake sasa alikuwa hivi hivi, au ni kwamba baada ya mabadiliko haya ndio ameweza kuwa mfupi zaidi, kwa sababu yanaonekana sehemu ya magoti ndio kuna maungio ambayo yamebadilika? Na vipi utembeaji wake, kwa sababu anaonekana kama miguu yake haipo strong sana? Anatembea vizuri au unafanya majukumu ya kumpeleka toilet wewe kama wewe, au toka akiwa anaumwa alikuwa hivi hivi hawezi kutembea? Yaani hapa alipo atembei, aongei, afanye nini? Swala kumbeba mimi ndo nambeba, anaja zote anaachia hapo hapo. Kwa hiyo yote ni mimi hapa. Una mipango gani kwenye swala hili kwenda labda kuzunguka? Aidha labda ulikozunguka kwa waganga labda walikuwa ni waganga ambao hawana matibabu zaidi, kusema kiachilia huyo bwana ambaye amefanya hili swala. Hauna mipango kuzunguka sehemu mbalimbali za waganga wataalamu wakalimaliza hili tatizo? Yaani kakaangu kifupi, tunazidi kupoteza hela. Tunapoteza tu kila tunakoenda tunatoa hela, lakini hakuna chochote kinachoendelea, ndo kama hivi unavyoona. Sasa tutafanya nini? Labda utusaidie wewe. Da, poleni sana. Wapenzi wafuatiliaji wa media hii, tungependa sana kusikia upande wa pili kwa muhusika ambaye amepatwa na hili janga. Hakika kweli haya mambo yanasikitika, na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hamwezi mkakaa stable kwenye ndoa, basi mnatakiwa mjifunze katika hili kwamba maisha mnatakiwa mtulie kwenye ndoa, basi sio kulukwaluka, kwa sababu jamaa wangu hapa nikimuona ni mtu ambaye yupo katika hali ya huzuni. Lakini ukiachilia hali ya huzuni, ni mtu ambaye sasa hivi hawezi kutembea, na mke wake anadai kwamba alikuwa ni mrefu kiasi, lakini toka amepata hili tatizo jamaa amekuwa na shepu ambayo ni ya sitofahamu, kwa sababu kama unavyojua miguu ya ng'ombe na hizi ni kwato, lakini vile vile ana manyoya kiasi kama unavyofunua, lakini nisingeweza kukunani kulingana na maudhui ya kibinadamu kwamba ni jambo sawa, ni jambo la kushangaza, lakini vile vile ni jambo la kumuonea ndugu yetu huluma kwa jinsi ambavyo yupo. Ningependa kukuuliza shemeji, kwa upande wa matumizi, sasa hivi umekuwa sasa wewe kama nguzo na umekuwa na mtoto hapa, tunaona ni familia, na kumuacha jamaa inakuwa ni ngumu, na umetumia busara ambayo imeonesha kwamba wanawake kweli mna uvumilivu katika ndoa. Unazungumziaje kwa support ambazo unazipata labda kwa ndugu zake jamaa na nini katika kuhendo maisha sasa hivi kulingana na ugumu? Yaani kwa swala la kusema ndugu zake wanashiriki, ni hapana. Ungekuwa umeona kama unavyoniona hapa, niko mimi tu na mume wangu na mtoto wangu, ndio tunahangaika na hakuna mtu ambaye anatusaidia. Okay, pole sana shemeji. Mpaka sasa hivi hawezi kuongea chochote, au kuna wakati anaweza akazungumza labda kuomba maji na nini na nini? Anaweza? Hapana, anaongea tu kwa ishara. Kwa ishara. Ndio. Na kusikia labda, kwa mfano labda nikamuuliza mimi kwa ishara, kwa na uwezo wa kunani kutambua kusikia, labda kusikia nasikia, ila kuongea ndo shughuli. Aisee, pole sana. Pole sana kwa majanga. Ni issue gani hasa mpaka ikapelekea wewe sasa kuweza kukukuta kama hivyo?
Da, I say ya natia uzuni kabisa haya mambo. Ni kusii tu kwa kufuatilia kwa sababu tupo karibu na tukio la huyu mtu, kwa hiyo tutaendelea kufahamu mambo mengi. Kikubwa zaidi sasa ili kuweza kuyafahamu mengi zaidi kupitia hili swala la huyu jamaa, basi unatakiwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini kabla uja subscribe dondosha comment yako kuhusiana na hili swala ambalo ndugu yako limemkuta. Uenda na wewe likakukuta linalofanana na hili, lakini sio kwa kosa ambalo yeye alilifanya. Kwa hiyo ili kupata update zaidi, kwa sababu wanadai kwamba hivi karibuni watakwenda kwa huyo baba ambaye alisababisha, mganga ambaye amesababisha hili swala, lakini hawana uhakika zaidi kwa sababu muhusika hajasema chochote, ila wao wameweza kulabdisha kwamba huenda alionekana na mtu fulani na ana tabia hizo, basi huenda yeye amefanya. Sasa ili sasa kupata update zingine ambazo zitakazokuja na kufika kwa huyo kwenda kuojiana naye ni namna gani alifanya na alitegua, hata kama atagoma, lakini sisi tutakuwa sambamba mpaka tutahakikisha huyu bwana anarudi katika hali yake. Usiache kusubscribe, kulike na kushare, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe. Nikushukuru, niseme asante.